njia ya amani na warudi nyumbani kwao, ngoje kura ihesabuliwe ili mshindi atangazwe tukiwa peaceful vile tuko sasa. Na pia mnajua mambo ya siasa inakuwa na mambo mengi sana. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu jana tulikuwa na challenge kidogo hapo Uasin Gishu, na pia niliona kule Kiambu, niliona kule Murang'a, niliona kule kwa Sicily kulikuwa na ballots ilikuwa natembezwa usiku. Lakini kwa sasa ninafurahi sana kwa sababu tumejaribu kuangalia across the country, kila mahali wanapiga kura kwa amani. Hayo maneno yametatuliwa na wananchi wenyewe, na kwa sababu hii nchi ni ya wananchi na sisi wote, ni vizuri wananchi wachukua hatua kwa yale mambo wanajua inawafaa, kwa sababu kila mtu ameuza sera zake. Tulifunga campaign zetu tarehe 6 na wao wananchi walikuwa maamuni nani watapigia kura. So sisi kama viongozi tunaomba sana, mimi kwanza nikiwa kiongozi wa hapa Uasin Gishu, kiongozi wa hapa Eldoret, kiongozi wa Kapseret na bonde la Ufa, hii tunaomba amani sana, na hiyo ndio tumekuwa mahubiri yetu. Labda mwisho kabisa kabla uondoke, wewe kama mmoja wa waniaji, una imani na tume ya IEBC kuwa itaendesha uchaguzi ambao utakuwa wa uhuru na haki? Kulingana na vile mimi hii ni mara yangu ya 4 nikipiga kura, na nafikiri chairman wa IEBC na timu yake wamejaribu sana. I think tuwapatia 90%. Ni yale mambo kidogo kidogo kama ile ya Kakamega na Mombasa walikosa kutimiza vile inafaa, lakini so far so good. Na unajua wamejaribu sana namna yoyote. Nafikiri wale walikuwa wanajaribu kufanya ukora, nafikiri Jupakati amekanyaga chini na ameonyesha ya kwamba yeye ataenda na atafuata sheria ya Kenya. Na vile vile koti zetu jana ilitusaidia pia, ili wakatupilia mbali mambo ya manual, ndio wale wako na kura ya haki wapige, kwa sababu unajua watu wengi wangejaza zile zingine zenye zimebaki, lakini sasa hii ni haki ya mwananchi. Yeah.